katika chapta ya shirk ni mtu kuvaa kitu kwa mkono au kuvaa uzi au kuvaa kitu kama kichwa ya ngombe au macho ya mbwa mwitu au kuandika vitu halafu na kuvaa na pia inawekwa katika nyumba ndani ya gari na kuandika maandiko kwa nyumba ili kukinge na macho mbaya ndugu zangu watu wengine unaouliza wewe ni mushrik anasema hapana Taib ile kitu ambao unafanya hii ni shirka ni mambo ambayo ni ajabu hizi vitu zinawekwa kwa nyumba na kwa gari na pia kwa wanyama hizi zote yaani macho kama ya mbwa mwitu au kichwa kama ya ngombe na mwingine anasema shika mbao itakuhifadhi na macho mbaya na wengine wanachukua vitu kutoka bahari ili iwasaidie kutoa balaa au kukinga balaa hii ni amri muhimu sana ndugu zangu watu wengi wanaifanya hizi vitu zote tumetaja haifai kuwekwa mahali yeyote sio kwa wanyama wala kwa watoto wala kwa magari wala kwa kitu yeyote anaweka hizi vitu kwa nyumba au kwa gari au kwa watoto akiwa na itikadi kwa mfano kichwa ya ngombe donatoa balaa au inaleta khair hii ni shirk ni sababu ya kutoa bala au kuleta khair hii ni shirk asghar na kama hajui anaalimishwa kama vile iko katika hadith ya imran siku hizi unapata vijana wengine allah tuongoze sisi na wao kama angekuwa ni ubao wa kuandika ungechukua ufutio ufute ile kitu yote ameweka kwa mwili yake ameweka alama mingi kwa mwili yake na anavaa vitu ajabu ukimuuliza kwa nini unafanya hivi anasema mimi sina itikadi na hizi vitu anavaa vitu kwa mkono ukimuuliza unafanya hivi anasema sina itikadi yeyote nayo tunamwambia wewe kwa kufanya hivi unafanya kabair yani dhambi kubwa kwa sababu unajifananisha na mushirikini na wanafungua mlango ya shar kwa watu kwa hivyo kuweka hizi vitu kwa nyumba kwa gari au mahali yoyote ni haram isipokuwa labda mtu akiweka kwa mfano kwa gari yake adhkar hii hakuna shida lakini kuweka kwa gari dua ya kusafiri au duaa ya kuendesha gari hii haifai kwa nini kwa sababu hizi unafaa kuhifadhi kama hujahifadhi unaweka katika droa ya gari lakini sio unaweka hapo juu pia mwingine anaweka quran kwa gari kwa mfano gari ni Lexus ukimuuliza kwa nini anasema ili isipate ajali tayib mtume salallahu alaihi wasalam alikuwa na mnyama wa kupanda na hakufanya hivi waliokuwa walioweka quran kwa gari wakitafuta kinga bado walipata ajali si ni ukweli waliokuwa wema hawakufanya hivi allah hakuteremsha quran ndio iwekwe kwa gari au vitu kama hizi na pia hii kitendo ni mtihani kwa quran ndugu zangu kwa mfano anayeweka quran kwa mtoto hiyo quran mkojo mkojwa mtoto na pia huyu mtoto anawezaingia nayo chooni kwa hivyo hizi vitu zote na tamaim, pia ni shirk na kama ni quran ni haram kulingana na qauli ya mtume wasallam na pia waliokuwa wema walikuwa wanaona hii ni mambo inayochukiza miongoni mwao ni na pia hizi vitendo zinafungua mlango za shari na pia ni mtihani kwa quran kwa hivyo tumesema kuvaa hizi vitu ni haram na kulingana na itikadi ya mtu inaweza kuwa shirk akbar au ashghar na kama mtu hajui anaelimishwa na yule mwenye anavaa hizi vitu na anasema mimi sina itikadi nazo anafanya kabair yaani madhambi kubwa kwa kujifananisha na wasiokuwa wa islam na tumesema hirizi yote ni shirk ispokuwa ya quran kama enye ya quran ni haram kulingana na kauli ya mtume sala allahu aleh na pia wanachuoni walichukizwa na jambo kama hizi kama ibn masud na pia inafungulia watu mlango wa shar na pia ni mtihani kwa quran